Sadakta kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo. Shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwa awamu ya pili ya lisali ambapo tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja. Ambapo hii leo mtazamaji tutakuwa tunalivalia njuga swala nzima la elimu, hususan mtaala mpya ama mfumo mpya wa mtaala wa CBC, ambapo tutakuwa tunaliongelelea hii leo. Je, matayarisho ambayo yalikuwa yanatayarishwa kwa aje sasa kuna wanafunzi ambao wanafaa kuelekea katika shule za sekondari, je hali kukoni? Je, mfumo huu bado unazidi kuwakanganya wazazi? Ni masuala ambayo tutakuwa tunaliangazia hii leo katika studio zetu. Pia tunaye walimu na waandishi ambao tutakuwa tunaongea nayo. Lakini mtazamaji wewe pia unaweza sema nasi katika mtandao wa kijamii. Kule ukurasa wa Facebook ni at KBC Channel 1, kule Twitter ni at KBC Channel 1, kwangu pia kule Twitter ni at Khaleed Adullahi. Karibu tuandamane hadi tamati. Karibu sana mwalimu Jasper Ondimu na mwalimu Tom Nyambeka katika studio zetu, ambapo leo tutakuwa tunazungumzia swala la mfumo mpya wa CBC. Je, mtazamo wenu ni upi kuhusiana na mfumo huu mpya wa ama mtaala mpya wa CBC? Nataka tuanzie hapo. Mwanzo Khaleed, nashukuru sana kwa kunipa mwaliko studio nikuzungumzia haya masuala ya elimu. Kwa kweli hali ilivyo sasa hivi ikilinganishwa na mwaka uliopita kidogo kuna nafuu, kwa sababu sasa hivi angalau kuna dira kwamba hao wanafunzi wanatoka grade ya 6 wakiingia grade ya 7 katika shule zao za msingi, na vile vile pia wamezungumzia masuala ya karo kwamba wanafunzi serikali itawalipia shilingi 1015 kila mwaka, kwa hivyo hakuna mzazi ambaye ataweza kulipa karo. Ndio hali ingekuwa bora zaidi ikiwa baadhi ya mambo yangeangaziwa. Lakini sasa ni ile tunasema tari mvua ishanyesha, kwamba tuwezi tukasema tunatamani kiangazi. Mvua ishanyesha, tumejipata humu ndani. Kuna baadhi ya mambo ambayo tungefanya vizuri zaidi lakini haikuwezekana. Kwa hivyo hali ilivyo sasa hivi tuangalie mbele kwamba tunafaa kuenda vipi kuhusiana na huu mtaala wa CBC. Naam. Nikuje kwako bwana Tom. Ameongelelea jinsi mambo yalikuwa na machangamoto ambao zili mfumo hii wa mtaala mpya wa CBC umekumbana nao. Nataka tu udokezee, je, unahisi ni mambo gani ambapo yangeweza kufuatiliwa ama kutekelezwa kwa kweli mtaala huu ungekuwa bora zaidi? Ninashukuru sana ndugu Khaleed, pia nijiunge na ndugu Jasper kuweza kupongeza na kutoa shukrani kwa kuweza kutupatia mwaliko ili kuweza kutoa rai zetu kuhusiana na mchakato mzima wa mtaala wa umilisi CBC. Alivyo mfumo umebadilishwa. Sasa wanafunzi katika shule zetu wanahaulishwa, wale ambao wamefanya mtihani katika grade ya 6 wanahaulishwa, wanajiunga na shule za sekondari. Na niweza kupongeza serikali kwamba imejaribu kujitahidi kwa asilimia niweza kupatia wizara ya elimu asilimia 20 kwa jumla ya asilimia 100. Kwa sababu sasa hivi tuna ule mwangaza ambao unatuongoza, wazazi wanapata mwangaza kwamba wanafunzi wanajiunga na shule za msingi, shule za upili za awali katika ngazi hiyo ya elimu, watakuwa katika shule za msingi, watanasibishwa katika nafasi za shule za msingi. Na alivyosema bwana Jasper, sasa tunaweza tukaona kwamba wanafunzi hawatakuwa wakilipa karo, mambo ambayo yalikuwa kwenye giza wakati uliopita. Lakini kwa jumla mimi nitasema kwamba kadiri tunavyosonga mbele kwenye mabadiliko haya, changamoto ndizo nyingi na serikali inastahili kuchukua muda wake kuweza kupenya zaidi na kuwafikia wale washikadau wa elimu. Wawauzishe wanafunzi ambao wanasoma, wawauzishe wazazi, wauzishe kila mshikadau ili tuweze kusafiri katika barabara ambayo ni nzuri. Naam. Naam. Kweli hiyo ni mwongozo ama ni fikra ambayo kila mtu tunaamini tutakuwa nayo. Nataka nikuje kwako bwana Jasper, tumesema kwa wanafunzi watalipiwa karo ama watalipiwa pesa shilingi 1015. Naam. Hiyo ni mojawapo ya kitu ambayo inaleta afueni kwa wazazi. Lakini wengi wanasema kuwa mtaalamu huu mpya imeonekana kukanganya sana wazazi. Ndio wengi wanaonekana
kutoa lalama zao kuhusiana na mtaala mpya. Kwa sasa tulikuwa tumeongelelea wanafunzi kutoka grade ya sita kuelekea shule ya sekondari. Tarehe 23 ndio wa kwanza wanajiunga na shule, si ndio? Tarehe 6 Februari natumai, si ndio? Na wakati ambapo ni hapo jana ndio waziri wa elimu ametoa ile wana kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza. Na sasa hiyo muda kidogo hauisi wazazi wanaonekana wakikanyika ukiangalia masuala ya kujitayarisha. Naam. Masuala ya kuonekana kuwa wanafunzi wanafaa kuwa tayari. Naam. Kusema la kweli jinsi unavyosema, wazazi wangetarishwa mapema kwa sababu samani huu ni mfumo mpya, wazazi hawajiweza kuzoea. Kwa hivyo ingekuwa bora ikiwa wangepewa muda wa hawa wazazi kujipanga kununulia watoto wao baadhi ya vitabu, kwa sababu tunapozungumzia wazazi, kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao katika shule za binafsi. Na wazazi hawa wanalipa karo, na baadhi ya shule za binafsi hawakuwa wametoa ule mwongozo wa karo ambazo wangeweza kulipa, sare ambazo wanafunzi watavalia. Kwa hivyo nafikiri wazazi wana haki ya kulalama kwamba angalau wangepewa muda. Ndio maana tunazungumzia kwa pamekuwa na ukosefu wa mawasiliano hasa katika Wizara ya Elimu kuhusiana na haya mambo. Ingekuwa wazi ama ingekuwa bora zaidi ikiwa wazazi wangepata taarifa mapema waweze kujipanga, kwa sababu julisha masuala yote, kwa sababu mtaala wa CBC umekuwa nasi kwa zaidi sasa hivi tunazungumzia mwaka wa sita, na inafikia mahali ambapo sasa unashangaa vipi kwamba serikali haitoi mawasiliano yoyote. Nakumbuka kwamba sasa hivi tuko katika junior secondary, miaka mitatu ijayo tutakuwa kwenye senior secondary. Kwa hivyo ikiwa hii miaka sita yote tumekaa tujaweza kujipanga vizuri, basi ikiwa ni miaka mitatu imesalia, ikiwa tutajipanga vizuri, basi huenda tukatumbukia katika lindi la kuchanganyikiwa. Kwa hivyo wazazi wana haki ya kulalamika, na ningependa kuisihi serikali kwamba wawe wakitoa mawasiliano ya mara kwa mara. Baadhi ya haya masuala ambayo wazazi wanalalamikia masomo ya CBC, kuhusu kujumuisha kwao, ni mambo ambayo serikali inaweza ikaketi chini kupitia kwa Wizara ya Elimu na KCD waweze kutoa mwongozo. Sije kaonekana kwamba wazazi hawajui maramishia wapelekee nani, hawajui kesho itakuwa vipi watoto wao. Kwa hivyo kuna haja ya kuwasiliana zaidi. Ni nataka nikulete tu kuhusiana na swala hilo la wazazi wanafaa kupewa ama kutayarishwa mapema ama kuarifiwa mapema. Wewe unadhamini nini kuhusiana na swala hilo? Ninashukuru sana ndugu Khaled. Nadhani wazazi ni washikadau wakubwa sana katika mchakato mzima wa elimu. Na kwa asilimia kubwa wanastahili kuhusishwa kikamilifu. Na ninaposema kuhusishwa namaanisha kwamba wanastahili kupokezwa taarifa kila wakati zinazohusu watoto wao ambao wanasoma shuleni. Kabisa. Swala hili la labda wizara ama niseme serikali na lile jopo ambalo linaangalia mageuzi katika mtaala wa umilisi linapaswa kuwahusisha wazazi kuanzia mwanzo. Ilivyokuwa, lalama za wazazi hazijaanza leo wala jana, zimekuwapo na wazazi wameachwa katika giza. Nasema hivi kwa sababu watoto wanasoma shuleni, wazazi hawako shuleni. Wazazi wanapata tu ripoti, wala ambao wachache wanaweza kufikia mitandao ya kijamii, televisheni wakatazama. Kwa mfano wakati huu tunaendelea kudadavua mambo haya kuhusiana na elimu, wakapata taarifa kidogo. Na wazazi hawaishi katika viwango vimoja katika maisha. Kuna wale ambao hawawezi daima bilikuli, hawawezi wakafikia vyombo vya habari kutazama. Kwa hivyo wengi wamo gizani, hawajui watoto wanasoma mtala gani. Nina uhakika sasa hivi labda tukitoka tuende nyanjani tujaribu kuwahusisha wazazi, kuna wazazi wengine hata hawajui mtoto wake anasoma katika grade gani. Na sasa hivi tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo wanafunzi wanaenda kujiunga na junior secondary, na mzazi huyu ambaye mtoto wake yuasoma katika kiwango hicho hata haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndani kwa asilimia kubwa serikali inastahili kuhusisha watu wengi, hata hili jopo ambalo limeundwa na rais kuweza kuangazia marekebisho ambayo yanaweza yakafanywa ili kuboresha mtaala wa umilisi. Si mbaya, lakini wanastahili kuhusisha watu wengi ili tusiwe na jopo la watu 20 ambao watakuwakilisha dunia taifa zima kwamba maoni ya Jasper ndiyo tunafuata eti kwa sababu amechaguliwa katika kuwa katika lile jopo.
unaweza kupata hata yule mwanafunzi darasani hana mtazamo wake kabisa. Watembelee shule naam, waweze kusikia watoto wanataka mambo gani kuhusiana na elimu, wanapitia changamoto gani. Kwa sababu mimi mtaalam, Jasper mtaalam, we mtangazaji, tukizungumza hapa hatujui yule mtoto anahisi vipi kuhusiana na safari ambayo ameelekezwa kufuata. Ni kama mgonjwa kupeleka hospitalini na daktari anamwandikia dawa zozote, amuulizi unahisi vipi, anamtazama tu, anaanza kumpatia dawa, mwishoni mwa siku yule mgonjwa atakufa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafanya wazazi wachanganyikiwe. Kwanza ni jana tu wamesikia kwamba wanapaswa kulipiwa shilingi 1015 na serikali. Wazazi hawajui ni vitu gani ambavyo watoto wao wanahitaji kule shuleni. Vitabu vya aina gani, madaftari ya aina gani, rasilimali za aina gani. Na changamoto hizi zinaendelea hadi kule shuleni. Sababu tukiangalia katika shule zetu hatuna rasilimali, hatuna nyenzo ambazo zitawezesha watoto hawa kusoma, licha ya kwamba safari imeanza. Haya ni mambo ambayo sisi tunatoa ushauri kwa serikali kuweza kuyaangazia. Je, kuna walimu wa kutosha kuwafundisha watoto hawa wakiingia katika junior secondary? Je, kuna pahali wanafunzi hawa wataketi? Kwa sababu tunapozungumzia kwamba tuna madarasa, na kwa hakika ukipita katika shule unapata hakuna madarasa, inamaanisha kwamba tunataka kurudi katika enzi za awali ambapo kuna watu walikuwa wanasoma wakiwa wameketi kwenye mawe. Ndam, na sasa hivi tunaishi katika ndo hata umeleta swala hilo la walimu. Naam. Ni baadhi tu ya changamoto, na mwalimu ni mmoja ya mshikadau mkuu katika sekta ya elimu. Naam. Katika kutekeleza mtaala huu mpya wa CBC, walimu ndio nguzo muhimu sana. Naam. Na kuna uhaba wa walimu kama ulivyosema. Naam. Na pia ukiangalia pia ni walimu wachache ambao wamepata mafunzo ya utekelezaji ya hii mfumo. Je, unahisi tunaelekea wapi ukizingatia swala hii nzima la CBC? Nadhani hadi wakati ambapo mambo yataanza kuwekwa waziwazi na serikali, kwamba serikali pia ikubali. Serikali nyingi ulimwenguni huwa zinakubali kwamba tumefanya hili, hapa tumekwama. Hadi pale ambapo serikali itaanza kueleza wazazi na wananchi kwa jumla kwamba hatuna walimu wa kutosha, lakini tushaanza safari. Sababu hebu angalia kwa mfano shule moja ya msingi ambapo walimu wote hawana degree, hawajasomea, wengi wamefanya P1, walimu wa shule za msingi. Na shule yote ni hao walimu. Halafu mwalimu mmoja ameajiriwa, licha ya kwamba serikali inajaribu kusema kwamba na walimu ambao wako katika hizi shule zetu wamefanya degree. Kwa hivyo ndio watakuwa wanasaidia kuwafundisha watoto hawa. Na ukipita katika shule zetu utapata walimu wengi ni P1, na hata kama wamepata mafunzo bado wako gizani. Kwa hivyo nadhani ni swala ambalo mimi kweli mtaala uendelee, lakini mafunzo ni vielelezo katika shule zetu. Mwalimu katika shule fulani anawafundisha walimu wengine. Lakini changamoto ambazo tunazipata katika taifa letu na swala zima la elimu, utapata kwamba wanaowafunza walimu hata wao wenyewe hawaelewi mtaala. Yale matini ambayo yalitolewa kitambo kuhusiana na mtaala wa umilisi ndio wanasoma. Anakuja darasani, anaweka walimu, anaanza kuwasomea. Ukimnyang'anya yale matini, anakauka mbele ya walimu. Kwa hivyo nadhani ni swala ambalo tunastahili kuangazia zaidi, kwamba walimu wengi katika misingi ya kishule wafunzwe, tukianza na sub-counties. Sub-counties ndio ni wakubwa, wale wanasimamia elimu katika sub-counties zetu, waweze kutambua, je, Tom ana uwezo gani katika mtaala huu? Tom ana uwezo katika somo la Kiswahili. Kwa hivyo anaweza kutusaidia kuwazungumzia walimu kuhusu masuala haya na kulingana na mahitaji ya CBC. Jasper ni mtaalamu katika somo fulani. Waweza kutambua, unajua wanaogopa kwamba sasa tukisema huyu mwalimu anajua, tutaonekana kwamba sasa sisi ni wadogo. Na suala hili ndilo limeleta matatizo. Kwa hivyo walimu wanafundishwa na watu ambao hawaelewi mtaala, lakini wanakalia kigoda, wanakalia ile position. Ndio wanasukuma mtaala huu. Kwa hivyo nadhani tukisonga hivi mambo haya yapaswa kueleweka kwa serikali.
serikali yenyewe itembee shuleni, waziri wa elimu atoke ofisini, aache kuzungumza kutoka ofisini kwa sababu shule ziko pale nyanjani. Naam. Atembee mwenyewe ingie darasani. Atagusana na watoto waulize mnaendelea vipi, mna shida gani, arekodi mambo hayo yasawazishe. Basi mtaalamu ndipo anaweza kuendelea vizuri. Nataka kumleta bwana Jasper hapa. Nataka kusikia pia wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hilo. Naam, kwa kweli jinsi ulivyosema, walimu ni nguzo kuu katika kutekeleza mtaala. Naam. Na hapa tunaona walimu walipokea mafunzo machache sana kuwatarisha kutekeleza huu mtaala. Na ninakumbusha kuna wakati fulani walimu walikuwa wanasusia haya mafunzo yaliyokuwa yameandaliwa na ile tume ya huduma kwa walimu TSC. Nao walimu waliweza kuachishwa kazi. Kwa hivyo hadi sasa sijaweza kutosheka. Nikiangalia jinsi ambavyo hii tume ya TSC imejipanga, jinsi ambavyo inafanya mafunzo yao, kwa kweli sijakuwa na ujasiri ama ile hali ya kuamini kwamba kuna mafunzo yanaendelea. Sasa hivi tunazungumzia hawa walimu wapi ambao wanaajiriwa. Wengine hawajawahi kusikia jambo lolote kuhusu CBC. Na walimu hawa watakuwa wanaingia darasani kufunza huu mfumo mpya. Kwa hivyo kuna hali ya walimu kutoandaliwa vizuri, na hawa walimu wenda wakapata changamoto. Na tatizo litakuwa pale ambapo huu mtaala wa CBC tunasema ni mtaala wa umilisi. Tatizo litakuwa pale ambapo mwalimu ambaye amezoea kufunza jinsi anavyofunza katika mtaala wa 844 anaingia na hizo mbinu kufunza mtaala wa CBC. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba CBC itakuwa imepata pigo kwamba haitatekelezeka vizuri. Na vile vile pia kuna baadhi ya masomo ambayo hadi sasa tuna walimu wa kutosha, masomo kama vile sayansi ya nyumbani, ile tunasema ni home science. Walimu hata kuna baadhi ya shule hapa nchini Kenya zina hao walimu home science, na home science ni miongoni mwa masomo katika junior secondary. Kuna lile somo la pre-technical education ama pre-career education ambapo hakuna mwalimu amefunzwa ama amepewa mafunzo kuhusiana na somo hilo. Na somo hilo litakuwa miongoni mwa yale masomo ambayo ni ya lazima. Kumbuka mwanafunzi atakuwa anafanya masomo 12 ya lazima, alafu anachagua moja au masomo mawili kati ya yale mengine matano hivi. Kwa hivyo nafikiri hatujajitayarisha vizuri. Na pia baadhi ya masomo ni lugha za kiasili, indigenous languages. Sasa hivi hatuna walimu ambao wanaweza wakafunza hayo masomo. Kwa hivyo nafikiri kuhusiana na walimu masomo ambayo yanapatikana katika hii sekondari ya awali, walimu, baadhi ya walimu hawapo, na ni vizuri ICD iangalie iseme kwamba kuna baadhi ya masomo hapa tunaona kuna changamoto. Suluhisho itakuwa ni ipi sasa? Kusonga mbele, tukisonga mbele pia bado kuhusiana na changamoto kama hayo, uhaba wa walimu, pia ukisema kuwa kwa jumla matayarisho haikuwa vyema. Pia swala ambalo tungeliangalia sana ni zile vifaa ama miundo msingi katika shule tofauti, kama vile maabara zinafaa kuwa zimeiwekwa maabara kisasa, ambapo kila mwanafunzi apate nafasi ya kujua je, anataka kufanya nini baada ya kusoma ama kuona ama kufundishwa swala fulani kuhusiana na maabara. Maoni yako? Ni wazo muhimu sana. Tulivyosema ni kwamba elimu yoyote inahitaji nyenzo. Nyenzo ni pamoja na maabara ulivyotaja, ambapo wanafunzi wanafanya mafunzo kwa kujionea moja kwa moja kule. Na hivyo mimi sijui, kwa sababu ninavyosikia ni kwamba shule zimejenga. Sijui kama ninakotoka ndipo sioni maabara ama ni maabara ya kufikirika tu. Lakini nadhani ni swala ambalo serikali inapaswa kulileta kiuhalisia. Waseme kwamba kwa hakika shule zetu hazina maabara, lakini tunaenda kujenga. Lakini tukisikia kwamba watu wanasema maabara yapo na watoto kule shuleni, unajua hawayaoni. Watoto hawa hata wanaposikia hivyo wanaanza kukosa kuamini wale ambao ni walezi sisi, ambao tunataja mambo ambayo wale watoto hawayaoni. Na kwa kufanya hivyo tunawaathiri kisaikolojia wale watoto. Kwa hivyo nadhani swala la maabara, swala la nyenzo kama vile vitabu nilivyotaja, masuala ya walimu yanagubika mchakato mzima katika mazingira ya shule. Na
nilipokuwa nikisoma ile karatasi, ile form ambapo, ile assessment form ambayo sasa hivi Wizara ya Elimu inatumia kupita katika shule kuangalia iwapo shule zimejiandaa, nyenzo ama rasilimali ambayo imepewa kipaumbele ni maabara. Kwa hivyo wanapokuja shule wanaangalia iwapo mna chumba cha kutengeneza maabara. Na hiyo ni safari wameanza. Wakianza hivyo na wakashinikiza kwamba kila shule iweze kuwa na maabara, basi tutasonga vizuri, kwa sababu pia tusikose kuelewa kwamba jambo lolote likianza lazima tuanze na hatua moja tukisonga. Lakini sasa changamoto itakuja kuwa kuna wanafunzi ambao walifanya mtihani wa KCP, wanapaswa kusajilishwa katika kidato cha kwanza kupale ambazo wazazi wanaendelea kutoa mtoto wangu achaguliwe shule ambao alikuwa amechagua. Hizo changamoto lazima zitatoka kwa wazazi, na lalama kama hizo zitaathiri ile safu ya kuendeleza mfumo wa CBC, kwa sababu serikali na masikio mawili, sauti zikitoka kila upande sasa itachanganyikiwa. Kwa hivyo nadhani ni mpangilio ambao hatujakuwa nao wa kuweza kupanga wakati fulani tunapaswa tu kila shule ipewe grace period, muda fulani wa kujenga maabara. Shule zote nchini zipewe makataa, ziambiwe mjaribu kufanya haya na haya, na hivi ndivyo vifaa ambavyo vitakuwa kwenye majengo hayo ambayo mtakuwa mmejenga. Sababu shule zitajenga, na nyingi zimejenga, shule za kibinafsi wamejenga, lakini vinahitaji mtaalamu katika mada fulani. Zaidi ya hapo kuna mada kadhaa ambazo sijui kama bwana Jasper yeye amepitia pitia masomo fulani. Unapata mada ambazo sisi tukiwa shuleni tulikuwa tunasoma katika kidato cha tatu na nne. Sasa hivi ndizo wanafunzi wa grade ya tano na sita ndio mtaanza kuona wanafunzi wameanza kuogopa masomo wakitorokea nyumbani, sababu tunawabebesha mzigo ambao hawezi wakabeba. Kwa mfano ukiangalia kuna mada ambayo inahusu practical ya kutumia litmus. Hizi litmus tumekuja kuzisikia katika shule za upili. Lakini sasa hivi watoto wadogo ambao hata hawajajua kuoga kufanya masuala madogo madogo, shughuli ndogo ndogo, sasa tumeanza kuwafundisha mambo haya. Kwa hivyo tuchunge sana tunaposonga mbele, tusije tukaunda mawazimu katika taifa tukishikilia kwamba tunaendelea kusukuma elimu, na elimu katika taifa lolote ni muhimili mkubwa sana. Tukicheza nao ndio tumeanza, wanavyosema tumeanza safari, the train has left the station wanavyosema. Lakini tuchunge basi tusi gari moshi hili lisije likabamiza ukuta, kila mtu akainua mikono juu. Kwa hivyo tujaribu sana tunaposonga mbele. Naona bwana kabisa. Naona bwana Jasper anataka kuchangia kuhusiana na swala ambalo alikuwa analiongelelea. Ningependa tu kumtilia pondo. Wajua katika mtaala wa 844 wanafunzi wamekuwa kilalamika kwamba masomo ni mengi, yani wamelemewa tu. Na nakumbuka kuna wakati fulani ambapo waziri aliyekuwa waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i alikuwa akizindua huu mtaala wa CBC, alafu miongoni mwa wale watu ambao walikuwa anawasilisha ni mtoto mdogo ambaye alikuwa anawasilisha shairi. Yule mtoto katika lile shairi lake alikuwa amebeba mkoba, yani bag, na alikuwa analalamika, anasema kwamba anabeba vitabu vingi sana hadi mgongo unaanza kupinda, anaanza kutembea mgongo ukiwa umepinda. Kwa hivyo mtaala wa CBC naona pia tunarudia tatizo hilo kwamba masomo ni mengi, kwa sababu hawa ni watoto wanaenda grade ya saba. Tuchukulie katika huu mfumo wa 8-4, grade ya saba ni kama darasa la saba. Katika darasa la saba wanafunzi wanasoma 2-11. Kwa hivyo huyo mtoto tayari akili yake haijasukwa kuweza kushughulikia mambo kustahimili. Kwa hivyo nafikiri ni baadhi ya changamoto ambazo ikiwa ningekuwa waziri wa elimu ama ningekuwa pale KCD ningejaribu kuleta mabadiliko, ili angalau watoto wasije wakalemewa wakahisi kwamba ni mzigo kusoma shuleni. Na pia hapo jana pia wakati waziri alikuwa na wale wanafunzi kutoka shule za kibinafsi, huenda wakahisi kwamba wale ambao wa shule za umma wanapewa nafasi ama kipaumbele katika ile uteuzi wa shule tofauti. Nadhani niseme kwamba ili ni swala tu la kuwafumba tu wananchi macho. Sababu
mtaala wa umilisi umekuwa ukiendelea katika shule za kibinafsi kwa kweli. Mm-hmm. Ukiangalia, kwa sababu hatuishi shimoni. No. Tunaishi duniani. Don't tunaishi katika taifa la Kenya. Mm-hmm. Uhalisi umetukosa. Mm-hmm. Taasisi ya KCD ingalikuja tu waziwazi ianze kuita watu kimakundi kiwaeleza, sababu kusema kwamba wanafunzi katika shule za umma wanalipiwa shilingi 1015 ndio kwenye akili ya huyu mtoto changa katika shule za kibinafsi, huenda akahisi kwamba kuna kubaguliwa, na hili ni tatizo ambalo linaweza pia kugubika taifa lolote. Mm-hmm. Sababu mimi sidhani kwamba kuna mtoto wa kibinafsi, kuna mtoto ambaye anazaliwa akiwa ameandikwa mgongoni kwamba wewe ni mtu wa kibinafsi. No. Mtoto ni mtoto kabisa, na wizara ya elimu pamoja na viongozi wetu wanastahili kushabikia watoto wote. Ndiposa katika maisha kuna changamoto. Mm-hmm. Kuna wale ambao wana mapungufu, tukianza kuwabagua tuseme wewe una mapungufu fulani, sasa sikushughuliki kwa sababu mimi ni serikali, basi tutakuwa tunaua. No. Nadhani kuna njia nzuri ambayo tunastahili kufanya mambo, hata haya mambo wanasema watoto katika shule za umma watalipiwa pesa. Kwa mtazamo wangu, sidhani kwamba sisi viongozi tunastahili kutaja mambo hayo hadharani. Mm-hmm. Wanastahili kuwasiliana na washikadau wengine wadogo kabla ya kulipuka hewani na kuanza kutaja. Mm-hmm. Kwa sababu tusisahau tunao walea ni watoto. Mm-hmm. Mimi mtu akisema kwamba atanilipia shilingi 1015, mm-hmm, mtazamo wangu kama mtu mzima ni tofauti na mtazamo wa mtoto. No. Mdogo. No. Kwa hivyo elimu ina, lakini elimu si sababu kuu ya kuleta kulipiwa 15 ni kwa sababu za lalama za wazazi kuhusiana na zile karo. Watoto wote kwa jumla mtazamo wangu nikiulizwa, mm-hmm, walipiwa hela iwapo ni haki ambazo serikali inatoa. Mm-hmm. Sababu hawa wazazi ambao wanapatikana katika shule za kibinafsi ambao wameweka watoto wao pale wana haki sawa na mzazi yeyote katika taifa. Mm-hmm. Si kupenda, kwa sababu utapata kuna baadhi ya wazazi mahali ambapo wanaishi hakuna shule ya umma, kwa hivyo watalazimika kuweka watoto wao katika shule za kibinafsi. Mm-hmm. Na ukifanya takwimu utapata kwamba kuna wazazi bado katika shule hizo hawajiwezi. Mm-hmm. Lakini wamefungwa kwa sababu hakuna shule, sababu hatuna usawazishaji wa shule katika taifa lote. Ile ukipita katika baadhi ya maeneo utapata shule ya umma ni moja. Mm-hmm. Na mzazi hawezi kusafiri kutoka hapa kilomita kama 20 kumpeleka mtoto katika shule ya umma, itamjuzu hata kama anafinyanga viungu ajaribu. Mm-hmm. Tu alipe karo hapa. Mm-hmm. Kwa hivyo ni swala ambalo kwa mtazamo wangu serikali pia inastahili kuangalia watu kwa jumla kwamba hawa ni wananchi. Mm-hmm. Hawa ni wapiga kura kwa jumla, ndio wanatuchagua sisi viongozi. No. Wakati wa kuchagua kura, mbona watu hawapangwi laini kwamba Jasper wewe ni mzazi wa kibinafsi usipige kura hivi. No. Usawazishaji ni kitu cha maana. Mm-hmm. Lakini nipongeza tu serikali kwa kuanza hapo, labda wameanza kwa kutoa shilingi 1015 katika shule za umma na baadaye watakuja katika shule za kibinafsi, kwa sababu ninapongeza bado serikali kwa kusema hata KCP. No. Wamekuwa wakilipia watoto wote hata katika shule za kibinafsi. No. Kwa hivyo tuchukulie mwanzo kwamba ni swala la kuanza na baadaye. Mm-hmm. Sisi tutarai kwamba tusiwe na ubaguzi wowote kabisa. Naam. Ameongelelea swala la usawazishaji ndio swala muhimu. Mm-hmm. Naona unataka kuchangia kuhusiana na mada hiyo, swala hiyo ya kuhusiana na malipo ambao watu wanalipiwa watu. Naam. Kwa kweli katiba ya Kenya inasema kwamba kila mtoto anafaa kupata elimu ambayo hagarami, ile tunasema ni free basic compulsory education. Kwa hivyo ni matarajio ya katiba kwamba kila mtoto anafaa kupata elimu, lakini kuna baadhi ya wazazi ambao wataamua kupeleka watoto wao katika shule za binafsi. Lakini hali ilivyo hapa nchini Kenya ni kwamba wazazi wengi ambao wanapeleka watoto katika shule za binafsi si ati ni kwa sababu wanawapeleka pale wapate elimu bora ama nini, ni kwa sababu shule za umma hazifanyi kazi vizuri, ama unapata katika baadhi ya maeneo hakuna shule za umma, wale wazazi wanalazimika kuwapeleka watoto wao pale. Kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza awali kuhusu wana kidato cha kwanza, kwamba kuna baadhi ya watu wanadai shule za binafsi zinaonewa na zile shule za umma zinapewa kipaumbele. Wajua katika katiba pia kuna kile kitu tunasema, ama kuna ile value tunasema ni equity. Mm-hmm. Na equity inasemaje? Kwamba kuna baadhi ya sehemu hapa nchini kaka Khaleed, inakuwa ni vigumu sana mtoto kupata elimu. Na ukiona hata amepata alama 200, 300
ni kwa sababu amejitahidi. Na katika baadhi ya familia unapata kuna umaskini mwingi sana. No. Kuna mtu fulani alisema kwamba education is an equalizer. Kwa hivyo nafikiri serikali inatumia hiyo falsafa ya usawazishaji. Ni equity. Kwamba kuna baadhi ya familia hapa nchini Kenya ni maskini kabisa. Wacha pia mtoto wa maskini ambaye wazazi wake hawajiwezi, ni wagonjwa, hawezi wakamudu karo. Wacha pia huyo mtoto aende pale Alliance. Kwa sababu baadhi ya watoto ambao wanapatikana mijini ama katika baadhi ya shule za binafsi, kusema kweli wazazi wamejiweza kidogo. Ili kuweza kuinua hawa ambao tayari ni maskini wanateseka pale, ili mwanao aende shuleni pia, ni vizuri pia wao kuzingatiwa. Kwa hivyo nafikiri ni mtazamo tu wa usawazishaji, equity ambayo ipo katika katiba ya Kenya. Naam, asante sana kwa fikra hilo mwelekezo wangu. Niko na dakika moja tu, lakini kabla sijaondoka nataka niwapatie tu sekunde 30. Mwelekeo ni upi sasa kuhusiana na mtaala huu mpya wa CBC? Dakika 30. Nashukuru, mchango mzuri. Serikali yetu inajitahidi. Iendelee kujitahidi zaidi na iweze kumgubika mwananchi, kila mtoto, ili tuweze kuboresha elimu. Tusichezee elimu baadaye tuje kulia. No. Asante. Naam, langu ni kuhimiza serikali kwamba iwe inasikiliza maoni ya washikadau mbalimbali, kwa sababu hata huu mtaala wa CBC hatujajipata hapa kiajali. Watu mbalimbali, Tom akiwa hapa, mimi mwenyewe, kote wamekuwa wakitoa maoni kuhusu mtaala, lakini serikali haikusikiliza. Kwa hivyo nafikiri serikali inafaa kufungua sikio zaidi, kusikiliza wataalamu mbalimbali, kusikiliza wazazi, kusikiliza walimu, kusikiliza waunda mtaala. Na ndio maana nafurahi kwamba waliweza kuunda lile ambalo linatoa maoni, na serikali imeweza kuonyesha ama kuwa na nia ya kutekeleza mapendekezo ya lile jopo. Kwa hivyo hiyo ni hatua nzuri, na tuendelee hivyo hivyo, na pia tujitayarishe vizuri kwa ajili ya senior secondary, kwa sababu ni miaka mitatu ijayo. Naam. Shukran sana. Huyo alikuwa Jasper Ondimu ambaye ni na mwandishi. Mwenzangu pia kule ni Tom Nyambeka ambaye pia ni mwalimu mkuu na mwandishi. Wote tu wakitupatia tu fikra zao na mtazamo wao kuhusiana na mtaala huu mpya wa CBC. Mtazamaji, kwa dakika hizo chache tulikuwa tunaliangazia swala nzima la mtaala mpya wa CBC, uhalisia wa mambo ya CBC na changamoto katika mtaala huo mpya wa CBC. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii, na shukran tena sana za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khaleed Abdullahi, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Byron Aboli. Hadi panapo majaliwa, kesho, kwa heri.